Bwana Owino, kuna swali lielekezwa kwako. Yes. Anasema kwamba ni kitu ambacho pia sisi tumekishuhudia kwamba polisi analinda. Je, na yeye analindwa na nani wakati kama huu wa maandamano? Kitu ya kwanza, polisi wanalindwa na raia. Kwa sababu polisi wanatoka kwa raia, polisi wanalipwa na kodi kutoka kwa raia, na ni jukumu yako ukiwa pahali, kwa sababu hata raia ni wengi kushinda polisi. Ukiona mtu anataka kuumiza polisi, mtetezi mkuu wa polisi inastahili iwe ni raia, kwa sababu hata askari ile tunaweka nyumbani kama mbwa zetu, lazima ulishe yako, si ni kweli? Kweli. Na upatie training. So polisi pia wanajilinda, ni kwa sababu napewa bunduki. Ikiwa kuna taruki na ikiwa maisha yako iko hatarini ama ya mtu mwingine, basi inastahili utumie bunduki yako. Lakini kwa sababu ya siasa, umeona ile kesi ya Kisumu. Officer ameuawa akiwa analinda supermarket na wakapora supermarket. Huyo officer angetumia bunduki yake kujilinda na angekuwa hai, saizi ungeona watu wamepiga kelele ma human rights manini, hata pengine angekuwa amepelekwa kotini tayari. Lakini afadhali upelekwe kotini badala ya kupoteza maisha yako, kwa sababu kotini utarudi utalinda watoto yako. Kama ni haki, tutaeleza maofisa wa polisi, ukiona maisha yako iko hatarini, usiogope kwenda kotini. Ujilinde maisha yako kwanza, ndio ulinde maisha ya watu wengine, kwa sababu unaona, kwa sababu aliumizwa ikapeana nafasi kwa wale watu kupora wapi, kupora hiyo supermarket. So sisi tunasema kwamba kuna zile justifiable circumstances, na vile polisi wamepewa bunduki lazima wajilinde, lakini kuna ile restraint wanajaribu, kwa sababu ile kitu opposition wanataka zaidi ni kwamba polisi waue watu, alafu baadaye wakuwe na field day, kitu ya kuzungumzia kwa mwaka hii, mwaka ujao, mwaka ingine, kwamba polisi wameua watu. Lakini lazima tujue kazi ya polisi ni kulinda wananchi wote na kulinda kila mtu. So wananchi pia wako na haki ya kulinda polisi yao.